Hallelujah. Wangapi wako tayari? Kuna ugonjwa uliowashika watu. Na leo tutautibu. Tutauponya, si ni kweli eh? Ugonjwa huo unaitwa phobia au fear. Ni wasiwasi. Kuna watu ni wana wasiwasi. Ukimuita mtu anaanza kutokwa na jasho. Na wengi humu wana ugonjwa huo. Umesikia eh? Sasa tutashughulikia ugonjwa wa wasiwasi, hofu, woga, mashaka. Ni ugonjwa mbaya sana. Na ndio maana watu hawakai kwenye imani, wamejaa ugonjwa huo. Ni ugonjwa mbaya. Na huo ugonjwa wa hofu au wasiwasi unakusababishia magonjwa mengine yazaliwe. Unaweza ukawa una tatizo lolote kwenye mwili, lakini unapopata ugonjwa huo wa phobia, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa social anxiety disorder, au kwa lugha nyingine panic disorder. Kwa unakuta mtu anachanganyikiwa kwa kusikia taarifa mbaya, anachanganyikiwa kwa kuona matukio ya kutisha, ndoto mbaya zinazomtoa katika hali ya uwepo wa Mungu. Ile tatizo linatengeneza magonjwa kwenye mwili wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wanapata hofu? Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, nafikiri sura 4, anasema Mungu hakutupa roho ya hofu, bali ametupa roho ya kuitwa wana. Tunalia Aba, kwa sababu roho ya hofu ina adhabu. Wenye hofu huwa wanapata matatizo mengi. Na leo matatizo ulionayo kutokana na hali ya ugonjwa huu itaisha. Hallelujah. Sikiliza. Watoto wengi wanafeli mitihani kwa sababu ya wasiwasi, hofu. Wewe umeshindwa kujitegemea kufanya vitu mbalimbali kwa sababu ya ugonjwa huo. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 20, lakini mimi nitasoma mstari mmoja. Katika pendo hamna hofu, lakini hofu ina adhabu. Na mwenye hofu hakukabilishwa katika pendo, maana Mungu ni pendo. Watu hapa wengi ni wagonjwa. Pamoja na kwamba una umeokoka, unamwamini Yesu, ni mwanafunzi wa Yesu, lakini ugonjwa huo unaweza ukakupata. Tunamuona Petro. Wakati Yesu alimwambia njoo, na Petro mwenyewe ndiye alikuwa na kielele cha kumfuata Yesu, kutaka na yeye atembee juu ya maji, akaingiliwa na hofu, wasiwasi, mashaka. Hali ya hofu inazaa woga. Woga unazaa mashaka. Na vitu hivi vitatu vinasababisha kuwa adui namba moja anayefilisi nishati iliyoko kwenye mwili. Unaposikia hali ya woga, unasikia fadhaiko au hali ya kufadhaika. Mwili unakosa nguvu. Unaweza kutokwa na jasho au ukasikia kama moyo umetoka. Ni kweli sio kweli? Na ugonjwa huu umewapata watu duniani, na hasa wazungu. Ugonjwa huu umewashika sana. Ukienda kule Marekani, kuanzia umri wa miaka 18 mpaka watu wazima, ujinyonga, ujiua, utamani kufa kwa sababu ya ugonjwa huu unaitwa phobia. Ukienda South Africa, ugonjwa huu umekamata vijana wengi, na hata hapa Tanzania, na hata ndani ya nyumba za ibada kuna watu ambao wana ugonjwa huu wa kutokujiamini. Wana wasiwasi juu ya kila ambacho wanakiamini.
Na ukisha kuwa na wasiwasi juu ya kile unachokiamini, unaingiliwa na mashaka. Imani ya mashaka inasababisha kutokuamini. Unaweza ukaamka usiku ukashtuka, ukasikia moyo unadunda. Na hata magonjwa ya kichwa, magonjwa ya maumivu ya mwili yanasababishwa na hali ya wasiwasi. Amen. Kama nilivyosema kwamba ugonjwa huu umekuwa unafilisi nishati ya mwili au nguvu za mwili kwa haraka sana kuliko kitu kingine chochote. Watu wengi wamejawa na woga. Woga unazaa mashaka. Mashaka yanaleta kutokuamini. Mwisho unaanza kufadhaika moyoni. Na hata akili yako ya kufanya vitu au kuamua vitu inakuwa ni ngumu sana. Wengi wameathiriwa katika maisha yao, kiuchumi, kiafya, kielimu, kijamii, kikazi, kwa sababu ya hofu inayozaa woga. Woga unazaa mashaka. Mashaka yanakuwa ni mtu ambaye anatembea katika hali ya kufadhaika. Ugonjwa huu wa aina ya phobia unawafanya watu wengi kuwa waoga hata kuja kwenye makusanyiko kama haya. Mahali palipo na watu wengi, mtu anajisikia wasiwasi kwamba nikienda watu watanionaje. Ukimwambia mtu simama ujieleze, anaanza kupaniki. Anashindwa kwa sababu ya ugonjwa wa phobia. Na huu ugonjwa unaitwa ugonjwa wa wasiwasi, mashaka. Kuna watu wengi wanajaa jasho. Kwa mfano akisimama hapa akiwaangalia hivi, jasho linaanza kutiririka. Mikono imejaa jasho. Kwapa linaloa. Ni ugonjwa. Leo utapona mwanangu. Amen. Leo utapona. Kwa nini wewe umeokoka lakini uathiriwe na ugonjwa huu? Ubongo uleta taarifa. Upokea taarifa. Taarifa hizi zinaenda moyoni. Zinatoka kwenye ubongo ambacho ni kinasa sauti, kinasa picha na kadhalika kuleta kwenye moyo wa mtu. Sasa huyu mtu uanza kujawa na mashaka juu ya vitu alivyoviona. Kuna watu ambao wanaona vitu ambavyo sio vya kawaida. Wanaanza kuona picha za watu, sura za watu, maumbile ya watu. Wanasikia sauti za watu wakati wengine hawawezi kusikia. Wengine wanasikia kelele za viumbe fulani vikibweka, kama ni mbwa au fisi na kadhalika, wakati vitu hivyo havipo. Ni hali ya mashaka na wasiwasi alionao kwenye maisha yake kulingana na maumbile ambayo yameathiriwa na huu ugonjwa. Mtu mwingine ana shida lakini anashindwa namna ya kujieleza. Ni ugonjwa wa wasiwasi. Leo utapona. Haleluya. Wengi wameshindwa kufikia malengo yao, ndoto zao katika maisha kwa sababu ya hofu na mashaka, woga, wasiwasi, na hatimaye uishi katika kufadhaika. Kuna matukio ambayo watu wengi wanakutana nayo kwenye maisha yao ambayo yanawasababishia kutokujiamini. Na wakati mwingine wanaweza wakajiona wao hawafai. Wengine wanajisikia wananuka. Mtu mwingine anajisikia anatoa harufu mwenyewe kinywani au kwenye mwili. Na wakati mwingine anadhani kwamba hana akili. Anajiona kama yeye hana akili. Mwingine anajiona ni mgonjwa wakati hakuna ugonjwa, ni kwa sababu ya hali ya hofu ambayo inaitwa wasiwasi au phobia. Hii panic disorder inakusababisha kufanya vitu kwa makosa. Watu wengi wanafanya makosa.
Anapotaka kufanya kitu anakosa, anakuwa amefadhaika, anapanic. Na watu hawa hujaa hasira sana. Na hasira huwapelekea kufanya maamuzi ya kujidhuru au kujihatarisha. Usiku wa alfajiri, binti mmoja amepewa simu sio na mama yake, sio dada yake, wa humu kanisani au wa Kahama. Kanitumia message ndefu, nikaisoma. Akasema, mimi nilipo hapa naona sifai kabisa, natamani uhai uondoke. Hiyo ni phobia. Yani unapoanza kuona wewe sio wa kuishi, wewe ni wa kufa. Sasa nikaa najiuliza ni tatizo gani lilo msibu. Nikamjibu kwa message fupi, nikamwambia, matatizo yasikuondolee uhai wako, bali Kristo yuko karibu na wewe zaidi ya matatizo ulionayo. Na hayo matatizo yataisha. Nikamwambia, mwambie dada yako aliyekupa simu aje madhabahuni, tutamuombea, hiyo hali ya kutaka kujidhuru itaondoka. Ukiona matukio yanayoendelea katika jamii ni kwa sababu ya ugonjwa huu wa wasiwasi juu ya vile ambavyo walitarajia. Watu wengi wanakuwa na matarajio makubwa ya vitu watakavyovipata kwa watu au watakavyovipata baada ya kusoma. Na hasa wasomi wengi wamekuwa watu ambao wana depression au wanachanganyikiwa kwa sababu wana matarajio. Nikimaliza chuo, nikimaliza high school, nitaenda chuo kikuu na hatimaye nitapata ajira. Anasoma mwanangu, anajipinda, anafaulu vizuri, anapata distinction, anaenda chuo kikuu, anakutana na mazingira magumu sana. Chuo kikuu sio mahali pa pastarehe. Kule ni vita. Watoto wa kike wanaolewa hovyo hovyo huko kwa sababu ya wasiwasi. Maana yake alitarajia akienda chuo kikuu atakutana na mazingira mazuri, atakutana na maprofesa wazuri, atapata care, atapata security. Hakuna vitu vya namna hiyo. Unaanza kukutana na maisha ambayo yanakutia mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta binti anaamua kufanya chochote, kuishi maisha yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtoa mtu chuo kikuu kamleta ukamwambia kazi hii, hawezi. Hata barua hawezi. Mimi nilishangaa wanafunzi fulani walikuwa wananitumia, wananiambia eti nipige picha niwatumie barua za kuomba kazi redioni wanasoma. Nikajiuliza kuna tatizo gani? Maana yake maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Huyu mtu pengine hata Mungu hana. Anaona kwamba yuko chuoni akiitwa mwanachuo, lakini yuko kama picha au sanamu. Na kuna watu wengine wako kwenye nyumba za ibada kama hivi, lakini nafsi zao haziko hapa. Wana mawazo mengine tofauti na kile kilichowaleta. Hukuja wewe mwenyewe, ulikuja kwa kuletwa na yule aliyekusudia ili ubadilishwe. Kwa unapokuja hapa, tarajia kupokea muujiza wako wa uponyaji kwa kuzingatia kila ambacho unatakiwa upewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo magonjwa haya yamewapata vijana wengi na hata watu wazima. Wanaume wengi wana ugonjwa wa kufadhaika, na ndio maana unakuta watu wanapata stroke. Stroke zinasababishwa na wasiwasi. Unapata ugonjwa wa moyo, depression hapo hapo, pressure hapo hapo, shinikizo la damu hapo hapo. Mtu kwa sababu anakutana na mambo mengi yanaendelea kumkabili, kumsonga. Sasa namna ya kuweza kuyatatua, anaanza kujihisi kwamba hawezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mara tu hofu inapomuingilia mtu, mashaka yanajisogeza. Mashaka yanapoingia ndani ya mtu, hudumu kwa muda mrefu, huku vikileta uhalifu, udhaifu,
na uharibifu. Unaweza ukawa ni mtu mzuri, jamii na kutegemea, lakini kwa sababu tayari hofu imechukua nafasi ikajijengea misingi inayosababisha mashaka, unaanza kuwaza vitu ambavyo ni negative, ambavyo viko kinyume. Mungu hakukuumba katika hali ya mashaka. Mungu hakukuumba katika hali ya hofu. Mungu hakukuumba ili uwe na wasiwasi. Yesu analiambia kanisa, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Tunahitaji kumwamini Mungu kiasi ambacho unaonekana umepitiliza. Niliwaambia wakati mwaka unaanza, nikasema tumwamini Mungu kwa kupitiliza, ili tusije tukawa na mashaka au tukaingiwa na mashaka. Maana mashaka ni ugonjwa unaoathiri maisha ya watu, maendeleo yao, malengo yao na mafanikio yao. Jioni ya leo tutaomba ile hali kutoke. Sasa hivi nitafanya experiment hapa. Kuna watu na wajua, nitawaita, njoo hapa, utaona kitakachotokea. Pamoja na kwamba nimeishaeleza, lakini bado hali ile bado inaendelea kushika hali ya fahamu zake. Leo fahamu zako ziwe bold, yani uwe na ujasiri. Unatakiwa uwe jasiri katika mazingira yoyote. Kama mimi baba yenu hapa, ningekuwa ni mtu mwenye ugonjwa wa fobia, nisingeweza kusimama hapa nikawaaminisha kwamba inawezekana. Mtu ambaye anasema mimi siwezi, maana yake ana tatizo. Tunataka tusikie sauti ya lugha inasema ninaweza. Hali ya kutokuweza maana yake wewe una tatizo. Na magonjwa hayo leo tutayafukuza kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu mmoja anaweza kuharibika nafsi yake, akili zake, maendeleo yake na mambo yote kwa ujumla. Ukiona mtu hawezi kuthubutu kufanya jambo ambalo wenzake wanalifanya, ujue huyu mtu ana tatizo. Angalia hata watoto wamejaa woga. Tulikuwa tunadhani hata watu wazima, kumbe hata mtu mdogo, mtoto mdogo naye anajaa wasiwasi kwa sababu ya kutokujiamini, kwa sababu ya mashaka yaliyoko ndani ya nafsi ya mtu. Akili yake imeshaathiriwa na maendeleo yake pia yataathiriwa. Leo ukipona nafsi yako, ikipona akili zako, zikipona maendeleo yako yatakuwa dhahiri. Amen. Sikiliza wana wa Mungu, somo hili linaweza likakusaidia au kukuwezesha kupata ufahamu kwa kiasi kikubwa juu ya madhara yatokanayo na hofu. Hofu ina adhabu kama neno la Mungu linavyosema. Adhabu ni nini? Ni magonjwa yanayoendana na matokeo ya mtu kumilikiwa au kutawaliwa na wasiwasi. Kwa mfano, hofu inaweza ikasababisha magonjwa ya moyo. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa BP. BP inaitwa blood pressure. Hii blood pressure ni hali ya kusababisha moyo kutokufanya kazi sawasawa. Na pia ile shinikizo la damu linaweza likatokea kwa sababu ya high blood pressure. Ile pressure inasababishwa na mashaka, wasiwasi, hofu na woga ulio nao. Watu wengi wenye mali ndio hasa wanaochanganyikiwa wakapata magonjwa. Na leo sio wenye mali tu, kulingana na changamoto ngumu wanazokutana nazo au maisha magumu wanayokutana nayo, basi vitu hivi huweza kumkabili mtu kwa sababu ya kutokuamini neno la Mungu. Neno la Mungu linatakiwa liishi kwenye moyo wa mtu ili kisije kitu kingine kikatawala moyo wa mtu. Leo jaza neno la Mungu badala ya kujaza mashaka. Mashaka ni adhabu, au hofu ina adhabu. Adhabu inayochangia uharibifu kwenye maisha yako. Ulikuwa wewe sio mhalifu, lakini unaweza ukashangaa unaanza kuwa mhalifu kwa sababu ya mashaka. Kuna watu wazuri hapa walikuwa wanatumika. Ngoja nikwambie, mtu anaweza akatumika madhabahuni hapa,
na tukamuamini. Menelewa? Na watu wengi wakaona mtu huyu yuko karibu na Mwemezi. Huyu yuko karibu na baba. Lakini matendo anayoyafanya watu waamini, hivi kweli huyu anaweza kufanya hivi? Aha. Hatujajua chanzo cha tatizo lake. Anaanza kuingiliwa na hofu ya maisha. Kwamba nisipoiba pengine sitaweza kutimiliza ndoto zangu. Nisipodanganya siwezi kutimiliza ndoto zangu. Kidogo kidogo mwishowe anaanza kuwa mharibifu. Maana yake uharibifu umeingia ndani ya huyo mtu. Sisi tunamuona kwa nje kwamba yuko sawa, anavaa vizuri, lakini uharibifu uko ndani ya moyo wake umechukua nafasi. Kwa sababu alianza kupokea hofu ya maisha. Usikubali hofu ya maisha ikutawale. Usikubali hofu ya njaa ikutawale. Usikubali njaa ya maisha ikutawale. Usikubali hofu ya uchumi ikutawale. Kwa hiyo unaona mtu huyu anaweza akasimama, lakini mtaanza kuona ule ujasiri wa kueleza neno la Mungu unapotea. Ule ujasiri wa kukemea uovu unapotea. Ule ujasiri wa kusema ukweli unapotea. Maana yake tayari yeye ameishapatwa na ugonjwa wa phobia. Ule ugonjwa ni mbaya sana. Taratibu unakula kidogo, unamomonyoa maisha yako kidogo, kidogo kidogo. Unaweza kuwatapeli hata waamini wenzio. Mimi kama mchungaji sasa na mimi naanza kuwatapeli. Ukiona hata wachungaji wanatapeli washirika wao au Wakristo walioko makanisani, ni ugonjwa wa kutokujiamini. Hawamwamini Mungu anayemtumikia. Wanajua sasa wakiwanyang'anya hawa, maana yake matatizo yao yataisha. Kadiri unavyomdhulumu mtu au unavyomnyang'anya mtu, ndivyo unavyozidi kupotea. Ugonjwa huu ni mbaya sana, unatengeneza matatizo makubwa. Ayayayaya, lazima tumwamini Mungu. Biblia inasema katika pendo. Hebu tuanze vizuri nisome ili neno. Maanake nikisoma mwenyewe hapa bila kulikamilisha utaelewa. Waraka wa kwanza wa Yohana. Mtume Yohana anaandika lile lililokuwepo tangu mwanzo, tuliolisikia, tulioliona kwa macho yetu, tuliolitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima. Leo habari ya neno la uzima itafukuza hofu ulionayo, mashaka ulionayo, wasiwasi ulionao, na hata panic disorder ulionayo. Na uzima huo uliodhihirika nasi tumeuona, tena twaushuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwenu, ukadhihirika kwetu. Hilo tulioliona na kulisikia twawahubiri ninyi, ili nanyi mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yenu itimizwe. Ukishaamini, hofu ikaondoka, furaha yako itadhihirika ndani yako. Sikiliza. Na hii ndio habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba kwa Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Huyu mtume Yohana aliwaambia Wayahudi wakati Yesu alikuwa amekwisha ondoka, maana yake walikataa kumwamini, kushirikiana na nuru iliyokuja duniani wakaikataa. Sikiliza sasa ule mstari unaofuata. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hiyo ni waraka wa kwanza, sura ya kwanza. Nilikuwa nataka nikupe ufunguo wa hicho, ya kwamba hatukutenda dhambi twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Twende ile sura ya kwanza, sura ya nne, tuanzie mstari wa tatu. Mstari wa pili: katika hili mwajua roho wa Mungu, katika hili mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyokiri Yesu Kristo haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, ambayo umeisikia kwamba yeye kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho ya upotevu. Wapenzi, nampendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu. Yeye asiyetokana hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Na katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni, ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu ukaa ndani yetu, na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha roho wake. 14: na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akilie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi, na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo, ukaa ndani ya Mungu, na Mungu ukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo, ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu,
Sema katika pendo hamna hofu. Lakini pendo lilo kamili uitupa nje hofu. Leo yambie hofu yako nje. Iende wapi? Nje. Kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twawapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu na mchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hamuoni. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Angalia matatizo mengi kwenye familia mbalimbali. Familia nyingi zina migogoro, na hii migogoro inasababishwa na hofu. Migogoro hii inasababishwa na wasiwasi juu ya maisha. Na hizi changamoto mbalimbali ambazo tunaziona kwenye maisha ya watu zinasababishwa na watu kutompenda Mungu na kutowapenda watu. Ndio maana watu wanatengeneza bunduki. Mtu aliyetengeneza bunduki alikuwa mwoga. Alitengeneza bunduki ili aweze kujihami. Kuna watu hapo wanalala na panga kwenye kitanda. Wengine wanalala na rungu kwenye kitanda. Wengine wanalala na visu kwenye kitanda. Hofu. Watu wanaweka makomeo kwenye milango. Nyumba ikishika moto, wewe cheza na moto. Na wakati mwingine majanga haya yanatokea ya kimaumbile au ya kimazingira ili kutufundisha. Ukifunga komeo, funga hata kufuli moja. Sasa unakomelea makufuli yote. Kukitokea janga unafanyaje? Kuja kuyafungua, si umeshakufa? Weka tu mlango kitasa, funga tu mara moja ili iwe rahisi. Milango imejaa makomeo. Sisi kwetu kulikuwepo na wizi wa Fatuma, wanaita Fatuma. Walikuwa wanaleta jiwe, wanalishika hivi majambazi kwenye gunia, wanapiga mlango, wanapitiliza. Wakasema, ngoja mtatuona. Yanaenda yanatengenezwa machuma, wanatoboa ukuta, yanaletwa magogo, wanaweka. Likija jiwe la Fatuma linadinda. Ndio wakaja wataalamu wa kutengeneza haya magrili. Bwana Yesu asifiwe. Hofu imesababisha kuingiza gharama. Wajenga nyumba, unaweka machuma ama nini. Wewe nenda Ulaya, hakuna kuta. Ulaya hakuna makuta. Fensi za miti za maua. Sisi huku liukuta hilo. Na chuma unaweka, na chuma na waya wa umeme unaweka. Hofu. Unatumia gharama kubwa. Nyumba za wenzetu ziko wazi. Unaona kabarabara kamenyoka, kanaenda kwake, kumejaa maua. Mbwa wanacheza huko, sungura wanacheza. Sisi unaweka makufuli. Na haya makufuli mmetengenezwa nyie mliojaa wasiwasi. Wanawake wanavaa skin tight, chupi, suruali na gauni juu. Hofu. Yani tayari wao wanajua watabakwa, maana yake ni mfilia wako. Yani wana phobia. Kwa nini uwaze kubakwa? Ni tatizo la kiakili hilo. Mwanamke ameolewa, baada anavaa suruali, chupi, skin tight, huyo huyo mmoja. Saa ngapi utafungua milango? Haleluya. Tuna matatizo wapendwa. Na mnaweza mkafikiri ni vitu vya kuchekesha. Yaani ni shida. Shida. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, kabla hujapata pesa, una wazo la kununua bunduki. Hata Katonda sasa hivi anawaza kununua bunduki. Maana hela zimeongezeka. Ngoja nikuambie, hakuna kitu kibaya kama mashaka au hofu.
Yani unaweza ukatengenezewa kitu ambacho kitakuja kukugharimu mbele. Umenielewa? Nilikuwa nafundisha kule Umasaini. Kule Mererani. Nilikuwa nafundisha asubuhi, usiku semina ya ndoa. Nikaruhusu maswali. Haleluya. Wakaanza maswali wa Masai. Yero, kwa nini wakesetu sasa hivi wanafaa kaputura? Nikamwambia nyie mvai, wanasema tunavaa. Akasema eh, si wameona na nyie mnavaa? Wanavaa kwa sababu mnawabaka. Kwa sababu mwanamke anajihami ili usimbake. Ni tatizo la kiakili. Tatizo la kiakili. Wana wa Mungu, kanisa linahitaji watu walio na mioyo yenye utulivu, akili zenye utulivu, ili waweze kufanya maamuzi sahihi. Kama mtu anakuchanganyikiwa, amejaa wasiwasi, amejaa mashaka, hawezi kufanya maamuzi sahihi. Hawezi kujenga hata kama atapata pesa. Ulevi, unakuta mtu analewa sana, ni kwa sababu ya tatizo la kiakili. Anafikiri akinywa pombe ndio anaweza kujieleza. Angalia mlevi anaongea Kiingereza hata shule hajaenda. Ni tatizo. Mlevi hawezi kuongea mpaka apige pombe. Anaanza kuongea, anaanza kusema kwa ujasiri. Mungoja asinywe. Awe kawaida. Kimwambia ongea, anaona aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tatizo hili linasababisha magonjwa mbalimbali kwenye mioyo ya watu. Na hatimaye mili uanze kupata udhaifu wa namna fulani. Na tatizo hili utaona watu wanapata chunusi mwilini. Sasa hivi nyie mmepona. Zamani humu watu walikuwa utafikiri wamemwagiwa mchanga, zile wanaitwa chupi usoni. Ukimshika amejaa chunusi. Mwili umejaa vipele vipele. Ni tatizo la wasiwasi. Mwili unaweza usiwe na mafuta yakaisha. Ngozi haiwezi kuwa laini. Angalia watu ambao wana ngozi ngumu. Hazitoi mafuta kwa sababu wamejaa wasiwasi. Leo ngozi yako ilainike iwe kama ya mtoto. Tukisema tukafundisha hapo ukaelewa, ukapunguza zile wasiwasi, unakuwa kijana. Biblia inasema na ujana wako utarejezwa kama tai. Kwa nini? Neno la Mungu limechukua nafasi badala ya hofu ulionayo. Watu wengi wana adhabu kwenye maisha yao, akili zao, mioyo yao, hata vitu wanavyovifanya ni kwa sababu ya ugonjwa huu ambao umeshika watu. Hata wanaofunga kila siku ni hofu. Wanafikiri wakifunga wataweza kumshinda shetani kwa kufunga. Ni hofu. Neno la Mungu waliamini na wamwamini Yesu kwamba alishamaliza hiyo kazi ya kumpiga shetani. Sisi hatuna. Ngoja niwaambie, niliwahi kufundisha kasema, sisi hatushindani na shetani kwa sababu hayupo. Kristo alishuka kuzimu, akamnyang'anya funguo za mauti. Kuzimu na mauti, akamwacha huko. Sisi tunachopambana nacho ni vichokonozi, vinyamkera hivi hivi, pepo pepo, ambavyo ni mawazo ambayo yametokana na uasi. Shetani kama shetani hayupo wala hana umbo, bali ni mawazo ya uasi yanayomuingilia mtu. Anaanza kuona Mungu yuko mbali na yeye, anaanza kuona vitu ambavyo alitamani kuvipata havipati, kwa yeye anataka achukue shortcut. Angalia, usijaze hofu kwenye moyo wako. Usijaze mashaka kwenye moyo wako. Usijaze wasiwasi kwenye moyo wako. Tatizo hili limekuwa kubwa sana, na kuna mahospitali yanayoshughulika na magonjwa ya akili. Dar es Salaam pale kuna kitengo cha wagonjwa wa akili. Paka hata Kahama ipo. Kwa nini? Ni vitu vinavyoingilia mfumo wa akili. Mfumo wa moyo na ubongo pia huanza kuathirika. Kwa hiyo uharibifu ni wasiwasi.
Ukiona mtoto anaanza kupiga makelele au unaota unashtuka unataa unaona unakimbizwa, ni hali ya kukutengenezea uanze kupata wasiwasi. Ulimwengu wa giza utengeneza vitu vya kukutia hofu. Kukutia hofu. Kwa mfano kama kipindi hiki chakula kidogo. Hali ya fedha haipo. Uchumi mdogo. Sasa unaweza ukaanza kufikiria sasa hawa watoto niliowazaa. Nilikuwa nazungumza na mtu nikasema, "Kwa nini usiongeze watoto?" Anasema, "Eh, hawa wawili tu. Nikiongeza watatu itakuwaje? Nikiongeza wanne itakuwaje?" Utafikiri yeye wakati Mungu anaumba alikuwepo. Maanake Mungu ameumba mayai ya kutosha. Mungu ameumba kizazi cha kutosha humo ndani ya mwili wako. Mungu ameumba nyumba na mlango wa mimba ndani ya tumbo la uzao kwa mama. Wanaume si tumepewa mbegu za mamilioni. Kwa nini Mungu sangeweka kumi? Akasema zikifika hizi zitoshe. Lakini Mungu ameweka mamilioni ya mbegu za watoto. Tuzalishe. Kwa sababu Mungu ni muumbaji anayezalisha na anapenda wingi. Lakini sisi tuna mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu kwa sababu ya tatizo hili wakajikuta hawazai tena. Wakajiua wenyewe. Wakaona na Waafrika wanaendelea kuzaa, wakawaletea vidonge vya majira ili kupunguza uzazi. Ni mashaka. Waliona wao wanapungua, sisi tunaongezeka, tuwapelekee vidonge vya majira wafe na wasizae. Roho ya wasiwasi inasababisha uharibifu. Na uharibifu unazaa uhalifu. Mtu unapomeza vidonge vya majira ili kukatisha uzazi, tayari unakuwa ni uharibifu. Kizazi kitakufa. Utapata uzazi. Dunia itabaki tupu. Na Mungu anasema, Mungu alifurahia nchi inayokaliwa na watu. Na Mungu anapendezwa kuona watu wanakaa duniani, wanaendelea kumwabudu Mungu na kumtukuza yeye wakiwa duniani. Haleluya. Ukienda nchi za Indonesia, za Scandinavia, kule Finland, Sweden, Norway. Haleluya. Ukienda kule watu wamepungua. Watu wamewachukua wakimbizi wa Kirundi wale watoto. Wamewapeleka kule Finland, Norway, Sweden ili waweze kukaa. Australia wamejaa Warundi. Sasa hivi Warundi wako Australia. Wanyarwanda wako Australia. Wamewapeleka kule ili kuifanya nchi isiwe tupu, isiache kukaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu walifanya makosa, na makosa haya yanawagharimu leo. Na inawezekana kizazi cha wazungu kikaisha, kikabaki kizazi cha weusi na Wahindi na Wasomali. Umeona? Angalia Urusi au China. Mchina haruhusu Mwafrika kuzaa na Mchina. Ni mwiko. Wazaane wao wenyewe. Hata Wahindi wazae wao kwa wao, Waarabu wao kwa wao. Wazungu wamekubali kuharibu kizazi chao. Ni wasiwasi. Walifikiri kwamba maisha yatakuja kuwa magumu mbeleni, kwa hiyo wapunguze kizazi, wabaki wachache ili waweze kufanya vitu vikubwa au wawe matajiri wakubwa. Unajua hofu ya maisha inachangia kuleta uharibifu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wa Afrika lazima tuzaane wenyewe ili kizazi chetu kiongezeke. Tusiwe na mashaka yoyote na Mungu aliyesema tuzae. Amen. Mimi nina vitabu nimevileta, vilikuwa pale nyumbani. Nilivinunua zamani kabla hata sijawa mchungaji. Nilivinunua vile vitabu ili niweze kusoma habari za magonjwa. Wenzetu wazungu wana magonjwa
duniani wazungu wana magonjwa mengi kuliko unafikiri mataifa mengine. Haya magonjwa unayoyaona na dawa anazotengeneza, wao ndio waanzilishi wa magonjwa. Sisi hatukua na magonjwa hayo. Kwa sababu wamekosa imani. Hawamuamini Mungu. Wanaamini elimu na ujuzi walionao. Wanaamini sayansi kuliko neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Mzungu mmoja alisema hivi: Waafrika kama watajitambua kwamba wao ni tunu kwa Mungu, wakaishi kama Waafrika, wakamwabudu Mungu katika Uafrika wao badala ya kukopi na kupesti mambo ya wazungu, taifa la Afrika lingekuwa kubwa sana na Mungu angeweza kuwabariki sana kuliko wanavyoishi. Sisi tunaishi maisha ya kuigiza. Tunaishi uzungu ambao hatuuwezi. Watoto wetu na wao tumewafanya kuwa wazungu, wanaongea Kiingereza tu. Wewe baba hujasoma, umeshara saba, unataka mtoto aende chekechea akiwa nursery school ya Kiingereza mpaka anaenda chuo kikuu anaongea Kiingereza, mlete nyumbani sasa. Ataanza kukutuma wewe chakula. Akwambia nilisha, hi daddy. Ugonjwa wa mashaka, ugonjwa wa wasiwasi, ugonjwa wa hofu unachangia kuleta uharibifu kwenye maisha ya watu. Kama nilivyosema, watu wengi hawana furaha. Unaweza kusema mimi nimeokoka, lakini hana furaha kwa sababu ya ugonjwa huo wa wasiwasi. Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Kama wewe Mungu hajafurahi wala hajakufurahia, uwezi kutiwa nguvu wala uwezi kupata nguvu. Waliookoka wanatakiwa kujawa na furaha. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Warumi sura ya 13 asema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Takatifu. Kama wewe una mashaka, amani utaipata wapi? Kama wewe umejaa hofu, furaha utaipata wapi? Kama wewe umejaa wasiwasi, furaha utaipata wapi? Hata mimba, kama mwanamke hayuko vizuri, amejaa ugonjwa wa wasiwasi, mimba haingii. Hata kama ingekuwa ni kipindi chake cha fertility, yani wakati huo yai limepevuka linataka kutunga mimba, akiingiwa na wasiwasi, mimba inagoma kuingia. Mwanaume akiwa na fadhaa, amejaa wasiwasi, tigo haipatikani. Nafikiri umeelewa. Umeelewa? Tigo haipatikani. Ukipiga mtandao unasema namba unayopiga haipatikani na tigo haisomi. Umeelewa? Haleluya. Wanaume si mnajua? Kwa mfano umetoka nyumbani umeenda kutafuta kazi. Umezunguka kila unakokwenda, kazi hamna. Labda ulikuwa na mtu unamdai, ukimwendea na kuambia, "Ah bwana wewe, mimi sijapata, subiri." Ukirudi nyumbani, ndembwe ndembwe kama miguu ya pweza. Nafikiri mmeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wasiwasi ni mbaya, unaharibu hata viungo vya mwili, unaharibu hata mfumo wa akili, unaharibu hata jinsi ya kuwaza au kufikiri. Unakuwa ni mnyonge. Unyonge sio hali ya kawaida, ni hali inayosababishwa na wasiwasi. Mimi ni mnyonge, unajua? Sasa mimi nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikaagiza vifaa vyote hapa, vyote. Nikasema naagiza vifaa vya milioni 40 hapa vya jengo. Ninaweza nikafanya hivyo. Na nikalala na usingizi. Na vifaa hivyo nisivilipe leo. Wale walio nilikochukua kwao wakaendelea kuamini kwamba Mwemezi atavileta. Naendeleza kazi. Sina wasiwasi.
na baadaye Mungu anatenda, naanza kulipa. Wakiona unalipa basi wanajua kumbe huyu ni muungwana. Usiwe na mashaka yoyote, yasikujenge wasiwasi ukashindwa kufanya kazi kujenga. Haleluya. Hayo nayo maajabu hayo. Mlishawahi kuyaona hayo? Mmeona maajabu hayo? Mtu anatembea kwa mguu mmoja, uliwahi kumuona? Mwezi wa nini? Na mimi nilikuwa sijui kama yupo mtu wa namna hii. Na mimi nimeona maajabu kwa mara ya kwanza. Ni nini? Haya, mtaona sasa mengi. Tusimame tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, wewe uliyetuumba kwa mfano wako, kwa sura yako, ulituumba tukiwa wakamilifu na tukiwa na viumbe viungo timilifu. Ukutuumba tukiwa na mashaka, ukutuumba tukiwa na wasiwasi, ukutuumba tukiwa na woga. Ulituumba katika ukamilifu, lakini sisi wenyewe kwa sababu ya insecurity ambayo tulionayo, tuna wasiwasi, tuna fear, na hatimaye tunapata phobia, ugonjwa wa kutokujiamini na kutokuamini kile ulichokiahidi. Tunakaa nje ya ulinzi wako, tunakula visivyolika ambavyo Mungu hajaagiza tuvile, tunalala mahali pasipolalika, tunakunywa vitu visivyonyweka, tunavaa visivyovalika, tunaishi maisha yasiyoishika, tunakuwa na maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu ya wasiwasi. Wasiwasi inasababisha adhabu. Watu wengi wanakaa chini ya adhabu, wanakandamizwa na vifungo vya adhabu mioyoni mwao kwa sababu ya hofu ya maisha walionayo. Wengine wanaogopa kufirisika, ndio maana hawataki kuchekwa. Wengine wanafanya vituko ili waweze kuonekana kwamba ni wao, kumbe wanaishi maisha yasiyo ya kwao. Kuna wengine wanaishi maisha yasiyo yao, maisha ya bandia. Ndio maana wanaitwa wasanii wa nyimbo za injili. Mimi sio msanii wa kuhubiri injili, wala hakuna msanii wa nyimbo za injili, maana wamejaa mashaka kwa kuishi maisha bandia. Leo maisha yoyote ya bandia yanayosababisha mashaka na hofu, inayosaa adhabu kwenye maisha ya watu, iondoke. Kama neno la Mungu linavyosema, Mungu hakutupa sisi roho ya woga au roho ya hofu, iletayo hofu, mashaka, wasiwasi na kuzaa adhabu. Adhabu ni maumivu, adhabu ni mateso, adhabu ni magonjwa, adhabu ni kuishi chini ya viwango, ni kuishi nje ya ulinzi, ni kuishi nje ya mipaka yako. Bwana, ninaomba jioni ya leo ukaponye nafsi za watu ambazo zinatumikishwa na adui kwa sababu wamekubali kuachia nafsi yake ili itumikishwe. Narudisha kila kitu ambacho kiliibiwa kwa sababu ya ile nafsi iliyojaa hofu, moyo uliojaa wasiwasi, mwili uliokauka maji, mwili uliojaa vipele, mwili uliojaa magonjwa. Presha imechukua nafasi, kisukari kimechukua nafasi, ukimwi umechukua nafasi. Hata ukimwi ni mashaka, ukimwi ni wasiwasi, maana wanalala na wanawake au wanaume kwa sababu wana hofu ya magonjwa, wana hofu ya kuambukizwa. Leo hiyo hofu ikutoke kwa jina la Yesu. Kusikia sauti ambazo sio za kawaida, kusikia viumbe hai vikitoa kelele au vikitoa sauti, kusikia miziki ambayo haiko kutoka ulimwengu mwingine. Baba, ninaomba uponye miili, uponye nafsi, uponye akili, ponye mioyo, ponye kwa jina la Yesu. Umesema nitakuponya utaponyeka, nitakuganga majeraha yako nawe utapona. Bwana, mwenye kuponya majeraha akaponya majeraha yaliyosababishwa na magonjwa ya hofu, magonjwa ya mashaka, magonjwa ya hofu, magonjwa ya woga, magonjwa ya wasiwasi.
Bwana waponye waponyeke. Chochote kilichozaliwa kutokana na hofu kikimbie kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyoingia mwilini mwako kwa sababu ya magonjwa yaliyosababishwa na wasiwasi, hofu, mashaka, woga, toka kwa jina la Yesu. Wengine wamepagawa na mapepo, wengine wamepata depression, wengine wamepata magonjwa ya akili kwa sababu wameruhusu hofu itawale. Maana ina adhabu. Leo adhabu yote uliyoipata kutokana na hali yako na mfumo wako wa maisha ulioingiliwa na kitu hiki kinachoitwa hofu yenye adhabu, leo Mungu akuondolee mateso. Maana apendi kukutesa, na apendi kukuhuzunisha, na apendi ugue. Amesema katikati yenu apata kuwepo aliye mgonjwa, wala aliye mtasa, wala mwenye kusema mimi ni mgonjwa. Aliye mgonjwa na aseme mimi ni mzima. Aliye tasa na aseme mimi mama mwenye watoto wengi. Aliye mgumba aseme mimi ni tasa. Aliye mpweka aseme mimi na wengi. Aliye kataliwa aseme mimi nimekubalika. Aliye maskini na aseme mimi tajiri. Aliye achwa aseme mimi nitarejewa. Aliye kataliwa na aseme mimi nakubalika. Anza kuomba, ikatae hofu mwenyewe. Iambie hofu ikuachie. Iambie wasiwasi ikuachie. Ambie mashaka ya kuachie. Ambia woga ikuachie. Ambia nafsi yako. Ambia moyo wako uliojaa mashaka, uliojaa hofu, uliojaa wasiwasi, kwa jina la Yesu Kristo. Omba. Usione aibu kuiambia matatizo yako ya kuachia hayo. Mungu hajakuumba katika hali hiyo. Mungu amekuumba katika ukamilifu na utimilifu. Viungo vyako lazima vifanye kazi. Ubongo wako ufanye kazi. Bandama ifanye kazi. Ini lifanye kazi. Figo lifanye kazi. Via vya uzazi lifanye kazi. Mikono yako ifanye kazi. Miguu yako ifanye kazi. Macho yako yafanye kazi. Na kinywa chako kifanye kazi. Pua zako zifanye kazi. Masikio yako yafanye kazi. Funguka Efata. Funguka. Toka katika hali ya wasiwasi. Toka katika hali ya mashaka. Toka katika hali ya woga. Toka katika hali ya kuogopa. Toka kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo umetuponya jioni ya leo, na watoto wako wamepona waponyeke. Pokea uzima.